Sadakta kabisa mtazamaji na karibu tena katika Rocho Live ambapo hii leo tuko na gwiji McDonald Mariga, Mkenya wa kwanza kuweza kuvaa taji la UEFA Champions League. Karibu sana McDonald Mariga. Asante. Ndani ya Rocho Live. Asante. Kwanza thanks kwa kuweza kukaribu, kwa kukubali mwaliko wetu wa kuweza kufika hapa na kuongea kuhusu kandanda. Huyu McDonald Mariga ni nani? McDonald Mariga ni kijana aliyezaliwa kwenye slums. Mhm. Hakuwa na maisha poa vile, na ile discipline na wazazi kumfuatilia akakuja akafika mahali ame. Alizaliwa wapi McDonald? Maana wengine kuna fununu, oh McDonald alizaliwa Makongeni, wengine wanasema McDonald alizaliwa pale karibu na Ram Stadium. McDonald alizaliwa wapi? Nyumbani ni mali nimekulia sana ni hapo Ram Stadium. Hapo Mudhurwa. Lakini sasa tulikuwa na relatives wengi hapo Kibra, sasa tulikuwa na Kibra na Mudhurwa. Ulianza kandanda vipi na ilikuwaje? Nini ambayo ilikuchangia kuanza kucheza mpira? Kandanda nilianza kwa sababu ya babangu mzazi. Alichezea FC Leopards, alicheza sana. Sasa alikuwa anapenda sana mpira na alikuwa coach. Sasa ndio alitucoach, kwa hiyo kucoach. But sikuwa napenda sana mpira, nilikuwa napenda boxing kwa sababu mtaa yetu ya Mudhurwa ilikuwa boxing. Yani wewe unaweza sukuma? Kabisa, kabisa. So ulienda pale Dallas Hall no train? Yeah, tulikuwa na train kabisa man. Nao magwiji kama wakina Bilali yao wote hapo, tulikuwa na train nao sana. Wow. Lakini mama hakuwa anapenda tuende boxing. Okay. Sasa tulikuwa tunakimbia, tuna sneak, tunaingia hapo kwa hall, tunacheza boxing kidogo, lakini akitupata ni noma, ni viboko. Na tuambia sitaki kuona hapa mpira. Yeah, sasa hapo ndo pia dada kaanza kututrainisha nini bola hapo. Hivyo ndo tulianza. So timu yako ya kwanza McDonald Mariga hapa Kenya ilikuwa ni timu gani? Timu ya kwanza ilikuwa ilikuwa ya mtaa, ile Dallas ya mtaa, hizo za kucheza tu tournaments nini. Lakini timu serious ile nikianza kucheza Division 1 ilikuwa Minicas. Oh, ile timu ya wizara ya Ministry of Sports. Yes. Okay. Hiyo ndio ilikuwa timu yangu ya kwanza kabisa. Yeah. Baada ya kucheza Minicas, McDonald Mariga alichezea timu gani? After hapo nikaenda Pipeline. Then after Pipeline ndo nikaenda Ulinzi. Then nikajiunga. Unajua wengi hawajui kwamba ulikuwa Ulinzi. Na kidogo sana uwe mwanajeshi. Ni nini ambayo ilifanya McDonald aliamua kutokuwa mwanajeshi? Hiyo nilikuwa niko kidato cha 3. Nikichezea Ulinzi. Okay. Hapo Kamkunji Secondary School. Okay. Sasa mimi dream yangu kabisa ilikuwa nikuwe mwanajeshi kwa sababu nilikuwa nafurahia sana kwa mwanajeshi. Ulikuwa unapenda sana kwa mwanajeshi? Ningependa sana kwa mwanajeshi. Uh-huh. Alafu nilikuwa niko nimewasongea karibu kwa sababu nawachezea mpira. Na walikuwa na watu wa sports walikuwa wanaandikwa kazi. Sasa nikapata boss fulani hapo alikuwa ananipenda sana, akasema huyu akimaliza shule lazima kuwa mwanajeshi. Sasa akaashiwa mama lazima kuwa mwanajeshi. Utakuwa mwanajeshi? Nitakuwa mwanajeshi. Ilikuwaje McDonald akuwa mwanajeshi? Mama alikataa. Mama alikataa. Akasema huyu lazima malize shule kwanza ndio mniambie hizo stories zenu. Kwa sababu alikuwa anataka waniweke kabisa hata nianze kwenda training nini hizo at early age. Sasa mama akaniambia hapana, huyu lazima asome amalize kidato cha 4 ndio hapo tutaangalia kama atajoin jeshi. Ulicheza Ulinzi kwa zaidi ya msimu. Yeah. Na ilikuwaje sasa kutoka timu ya Pipeline moja kwa moja ukaelekea Ulinzi? Ulinzi. Yes. Alafu pale ukaenda bara Ulaya. Enko Pinks? Yes. Ilikuwaje? Kwa nini basi uliamua sasa huwezi kuwa mwanajeshi na ukatoka ukaenda bara Ulaya kuchezea timu ya Enko Pinks? Kwa sababu nikienda kidato cha 4 nili Tusker walinichukua. After Tusker kunichukua, hapo ndo sasa nikajoin national team nini, nikaanza kuchezea Harambee Stars. Sasa Harambee Stars nikapata na rafiki yangu mmoja wa Ghana. Ni marehemu sahii, anaitwa Sly Tete. Yeye ako na hii Liberty Professional. Kasa, oh, yule Sly wa Sly Liberty Ghana. Wa Liberty Ghana. Uh-huh. Hiyo ni before Liberty ikuwe hapa Kenya. Mm-hmm. Sasa Liberty Ghost Mlain ndo ako na Liberty sasa. Before ikuje Kenya, ilikuwa hapo Ghana. So nikaenda huko trials 2 weeks. Akasema atanisajili, kila kitu ilikuwa sawa. Lakini alikuwa na rafiki yake mwingine mzungu alikuwa naye hapo. Akasema hapana, huyu kijana badala kuja hapa tumuona vile yuko, wacha tumpeleke Sweden and shopping. Hiyo ilikuwa third division. Yeah. Sasa hata mimi nikafurahia idea hiyo mzungu kwa sababu niliona nikienda Ghana bado niko Afrika, afadhali nianzie wapi?
Sweden at least niko Euro. Maisha ilikuwaje Sweden? Maana ulicheza msimu mmoja 205, yeah. 206. Yes. Maisha ilikuwaje? Sweden nikiingia ilikuwa ngumu sana kwa sababu nilifika wakati wa winter. Huko snow kweli inanyesha sana snow. Mm-hmm. Sasa ilikuwa vigumu, alafu nilikuwa nimezoea mama hapa anapika pale. Sasa kujipikia ngumu, kukaa peke yangu ngumu, sijazoea. Mm-hmm. Sasa hapo ndo nikaongea na club. Nikaambia club kama wanaweza nisaidia at least mama aje. Okay. Tukaikae kidogo na mama. Uh-huh. Sasa wakaniambia sawa, tutakuorganizea mama na baba. Wow. Na hata ukitaka mandugu watakuja. Wow. Sasa tukaorganize mama na baba na dada, alafu ndo pia Victor akakuja. Okay. Sasa tukaishi waine huko kwa at least sasa kulikuwa na familia faces ilikuwa ambazo ulikuwa unaona. Ilikuwa safi, sasa baridi tu ndio ilikuwa shida. Lakini wewe ukikuwa na familia karibu, inakuwa rahisi, ni baridi tu, jacket nini, lakini sasa unajua ujipikii, mama yuko hapo, baba yuko hapo, anakupeleka mazoezi, anakupatia mawaidha. Sasa ilikuwa vizuri sana. Timu ambayo ulichipuka nayo vizuri pale bara Ulaya ilikuwa Parma. Mm-hmm. Ulipoingia mwaka 2007 hadi mwaka 2010, 3 years pale Parma. Mm-hmm. Kwa ufupi tu, maisha ilikuwaje ulipobadilisha kutoka Sweden ukaelekea Parma? Yeah, Sweden and shopping ilikuwa kwanza third division. Alafu from third division tulicheza friendly na timu moja ya first division inaitwa Helsingborg. So hapo wakaniambia ni ndio loan Helsingborg. Okay. Sasa Helsingborg kwenda hapo wakanisajili. Sasa ndo nikacheza hapo. From Helsingborg ndo sasa nikaenda Parma. Mm-hmm. Yeah, lakini sasa hapo nilikuwa nishawekwa prepared kwa sababu mpira ya hiyo ligi ya Sweden ni ligi nzuri sana kwa sababu ni kama ya England. Ni ina pace, watu wanapigwa viatu hapo, sasa inakuprepare for bigger challenges. Mm-hmm. So hapo ndo nikaenda Italy. Okay. Yes. Shikilia tu hapo, nataka tuvute unyunyu kidogo, tukirejea tuongee mengi zaidi. Na pia nataka uongee na kijana chipukizi ambaye anasikiaga tu Europe. Nataka umueleze, manake kucheza Europe sio rahisi. Nimetembelea Europe, maisha, hali ya anga na vitu sio rahisi. Nataka uongee naye at least umpatie motisha, na hata yeye atakapopata nafasi ya kwenda Europe aweze kupata afueni. Mtazamaji, tuko naye McDonald Mariga, mchezaji aliyekuwa mchezaji wa timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars, ndio Mkenya wa kipekee kuweza kuvaa Champions League medal akiwa kule Italy. Tunazama tukizuka, tunazuka na maswala ya bara Ulaya. Usisahau kwamba bado tuko hapa Sankara, Nairobi. Exactly like nothing else. Tunarejea. La chips. Oya, pesa hapo nyuma. Oya, buda, pesa yako. Oya, lipiaga Ronaldo pia wewe. Ah, iu! We, chenchi yangu siniweke. Tulia. Ah. Wa. Unadondoka mwana fika kana. Ni game ya mwisho, multibet ingiane ama ichomeke. Swali ni, utadondoka? Tim kena melizwa, shukisha. Dondoka be simple na Odibet cash out. Wekelea bet, dondoka anytime. Odibet, bet extraordinary. Jomanake. Sadakta kabisa mtazamaji, karibu tena katika kipindi cha pili Arocho Live. Tuko naye McDonald Mariga, the only Kenyan. Nisije nikasema ati the first Kenyan, the only Kenyan mtazamaji ambaye amevaa Champions League medal akiwa mchezaji wa Inter Milan. Now Mariga, kidogo tumesonga hapo Parma, na unajua wengi wa wachezaji wetu hasa wale ambao huwa wanaenda bara Ulaya na wanarudi wanadhani ni kazi rahisi. Labda kwa ufupi tu,
ndio nini unaweza mueleza mchezaji ili umpatie motisha? Manake tumeona wachezaji kadhaa anaenda baada ya miezi miwili amerudi. Siri yako ilikuwa nini? I think nadhani nilikuwa na bahati kwa sababu mimi nilikuwa prepared kwa sababu nilianzia third division, nilianzia chini. Okay. Third division, first division, alafu nikaenda Italy kucheza Italy. I think pia wachezaji wengi ukicheza ligi hapa unajua uko prepared vizuri. Sasa maybe ukianzia juu inakuwa tatizo kidogo. Inafaa ukuwe na time nini. Alafu saa hii timu mingi hazipati mtu time. Okay. Yeah. So unapata unasema pia nadhani hapo sisi wenyewe hapa Kenya tunafaa tu prepare wachezaji wetu kabisa kabla atoke hapa tukue tumwa prepare na ligi yetu inafaa ikuwe ligi nzuri, tukue na academies nzuri. Mm-hmm. Sisi academies hizi za unapeleka mtoto anakaa hapo dakika 5-10 ametoka. Mm-hmm. Nataka academy nzuri na ligi kuwe competitive. Okay. Yes. Tusonge mbele. Jambo ambalo wengi wanafurahia, wewe ndio Mkenya wa kwanza na ndio Wakenya wa kipekee ambaye amevaa Champions League medal ukiwa Inter Milan. Mm-hmm. Maisha ilikuwaje Milan? Maana umekuwa na makocha wa magwiji, mtu kama Jose Mourinho, ukichukua Champions League ndio alikuwa kocha wako. Yes. Ilikuwaje? Integration yako pale Inter ilikuwaje? Ah, ilikuwa nzuri kwa sababu hapo ukiingia unapata na wachezaji wale hujaicheza nao, watu huko unafikiria. Kwa sababu mimi nikiwa Kenya nilikuwa before nitoke hata kwenda Ulaya nilikuwa napenda sana Patrick Vieira. Sasa unaona nikiingia Parma Patrick Vieira alikuwa Inter. Sasa unaona sasa unaanza kucheza na wachezaji wale ulikuwa una dream, unaona huyo ndo namfuata, nataka kuwa mtu kama huyu. Mm. Sasa hapo unaanza kuzoea. Nikifika Inter ilikuwa easy. Okay. Kwa sababu nishacheza nao na wajua wengi, tumezoeana, tunasalimiana kwa kiwanja. Sasa hapo ilikuwa easy kabisa. Maisha ilikuwa jasa lugha. Nafahamishwa kwamba pia Kiitaliano unaiongea vizuri. Kabisa. Kuweza kuingiana na Muitaliano hasa lugha ile ilikuwaje? Yes. Ilikuwa ngumu kidogo kwa sababu nikitoka hapa nilikuwa naongea Kiingereza. Alafu ukienda Sweden Kiingereza. Alafu umetoka kwa Kiingereza umeenda sasa kwa Italian. Yaani haiambatani kabisa. Ndio na watu wengi wanaongea Italian, kuongea English kidogo inawatatiza kiasi. Mm-hmm. Kwa sababu haiko same kabisa. Okay. Lakini pale nilipata coach mmoja hapo alikuwa ananipenda sana, akaniambia hapana, umekuja lazima uingie shule. Okay. Wakanitafutia shule lakini alikuwa anakuja kwangu kwa nyumba. Sasa nilikuwa nafundishwa lugha kwa nyumba. Okay. Yes. So lugha yenyewe unaifahamu? Naifahamu kabisa. Tukimalizia utatupatia jambo moja mbili kuhusu lugha hii, labda utueleze mambo. Lakini kando na hayo, yes. Mariga, timu ya taifa Harambee Stars. Wewe ni baadhi ya wachezaji ambao tuliona mkiimarisha kikosi. Wewe, ndugu yako mdogo Victor, mchezaji kama Dennis Oliech. Yeah. Kwa mtizamo wako, shida yetu iko wapi? Maanake tunasonga mbele kama timu ya taifa, tena tunarudi nyuma. Mm. Kama mtu ambaye sasa una ile experience na ile exposure, shida iko wapi? Kwangu mimi nadhani management ya football hapa Kenya ndio mbaya. Mm-hmm. Kwa sababu watu tumekuwa tukilaumu wachezaji sana. Wachezaji wamejituma kwa miaka yote hiyo. Ukiangalia timu kama Tanzania, ukiangalia timu kama Uganda, ukiangalia Rwanda, hizo timu hiyo miaka za nyuma walikuwa hivi tufikia kabisa. Lakini angalia sasa, kwa sababu management yao inabadilika, wanafanya vitu nzuri. Rwanda ukiitwa kama kikosi kuna allowance unapatiwa. Mkishinda game moja unaweza kosa chini ya 1200. Kushinda tu game moja. Mechi moja. Yeah. Hapa Kenya tuna struggle sana. Kulipa wachezaji tuna struggle. Pesa ingii kwa haifiki kwa wachezaji. Wachezaji wanajituma, unapata mchezaji labda atafanya kazi mbili. Kwa sababu hawezi survive na hiyo mshahara ya hapa Kenya. Hawezi survive. Ndio na Wakenya wengi sasa wanaenda kucheza Uganda, wengine wanaenda kucheza Tanzania, wengine wanacheza Rwanda kwa sababu huko wanalipwa vizuri. Wanalipwa 200,000, wengine 300,000. Unaweza kana familia uko na nyumba yako na unaweka mama yako ama ndugu zako vizuri. Lakini hapa Kenya ukiangalia vile tunalipwa, ikifika mwisho wa mwezi una kitu kwa mfuko, inabidi uende uhustle huko nje. Ukiaso luko nje ucheze mpira una nguvu kufika. Inakuwa shida. Una nguvu kufika kwa mchezo kwa nini kwa game? Hiyo feeling. Yeah. Turudi nyuma kidogo. Umeongea kuhusu usimamizi wa kandanda hapa. Yeah. Feeling ya Champions League. Nataka kidogo tu kwa sababu hapa Kenya tunapenda sana kuiona Champions League. Yes. Hiyo feeling ilikuwaje? McDonald Mariga, Mkenya wa kwanza, umetoka pale Mudhurwa, unavalishwa medal ya Champions League.
How was the feeling, McDonald? Hiyo feeling ilikuwa emotional sana. Mm-hmm. Ukivalishwa kitu kama hiyo na mali umetoka na unaangalia wale unaangalia talent iko Kenya, unasema kama mimi naweza, wa Kenya wengine kama au milioni tuko kama milioni 30 ama 35 watu wa Kenya wale wako hapa. Mm. Sema wachezaji wanaweza kuwa kama milioni hata 2 tuseme tu. Mm-hmm. Roughly. Mm. Wanaweza fanya kitu nimefanya. So wewe ukicompare standards za wachezaji. Yes. Sababu na sababu ya kukuuliza kuhusu Champions League. Yes. Kwa sababu umecheza na the best. Yes. Tuna assume kwamba Champions League is the best of the best in the world. Mm-hmm. As far as club football is concerned. Yes. Standards zetu unaweza compare aje? Kule ulipokuwa Inter unacheza na the best. Yes. Uko chini ya ukufunzi wake Jose Mourinho, the one of the best coaches. Yes. In the world. Yes. Una compare na wachezaji wetu na makocha wetu hapa Kenya. Yes. Unajua hata tukienda nyuma kabisa, mimi nimekochiwa na wachezaji wa Kenya. Nimekochiwa na hao coach wetu hapa wa Kenya. Sasa mimi nitoke hapa ndo niende Europe, wameni prepare vizuri. Unaona sasa? Mm-hmm. Sasa saa hii I think kwa management ya saa hii hatuna watu wa kusupport, kwa sababu unafaa support iwe kuanzia juu ndio ikifikia mchezaji yuko sambamba. Mm-hmm. Naweza kupatia tu example rahisi. Ukiangalia sasa hivi vile wachezaji wanalipwa Harambee Stars kwa siku wanalipwa chini ya 1000 kwa siku. Chini ya 1000. Hiyo ni ukiwa nyumbani ama mkiwa allowance mkiwa hapa nyumbani? Mkiwa hapa nyumbani. Tukiwa nyumbani. Mm-hmm. Mimi nikiwa na Harambee Stars nikicheza tulikuwa tunapatiwa 1500 kwa siku. Oh, wakati ule. 1500 kwa siku allowance ya hapa. Tukienda away double 10000. Aha. Sasa uniambie tunaenda vipi? Ile ni awali tulikuwa tunapatiwa 1500, sasa saa hizi tunapatiwa chini ya 1000. Tunaelekea wapi? Tunaona kwamba kama tunarudi nyuma. Kabisa. Okay. Hata kani kukata, kata basi nusu. Umekata hiyo sijui from 5000 to 1000 is too much. Okay. Yes. McDonald's solution ni nini? Na hiyo ndo inapatia wachezaji motisha. Oh, hiyo kupewa ile allowance. Kuna allowance, kuna nini? Unajua kitambo liko kitoa kwa kabla Harambee Stars lineup iitwe. Unaona kila mtu yuko kwa TV. Kila mtu ameenda kujiangalia kama ataitwa ama ataitwa. Yuko kwa kikosi ama yuko kwa kikosi. Lakini sasa hivi hata magazeti zilikuwa zinaandika national team, lakini sikuzi hata waandishi wa habari pia I think wamelet down kidogo. Wanafaa kuje wafanye kama zamani. Mm-hmm. Zamani watu wakitrain na magazeti zote zinaandika, TV zina announce. Hata inakuwa rahisi kujulikana nje. So unamaanisha sisi wanahabari? Yes. Pia kuna mahali tumelaza damu. Kabisa. Uh-huh. Kwa sababu hiyo kitambo tuliko kwa mavyombo za habari, tuko kila mahali. Hata ukitembea town mtu anakujua rahisi, lakini sasa hivi kuna wachezaji wa Harambee sasa hata ukitembea watu huwezi mrecognize. Okay. Unanielewa? Okay. Sababu pia vyombo za habari zime let down. Okay. Yeah. Wanahabari mnasikia kwamba tunaponzwa hapa. Na mimi nakubali kama mwanahabari mahali tunakosolewa, tunajikosoa. Yeah. Now McDonald, tukimalizia kwa mtizamo wako. Mm. What is the future of Kenyan football? Manake tumesikia maa hapa na pale kwamba labda hatuna talent. Unasikia kwamba labda hakuna senti, wadhamini pia hawepo. Kwa mtizamo wako, mtu ambaye labda umeona kandanda to the highest level. Yes. What do you think is our future? Mimi mwenyewe hiyo President Nick Mwendwa vile alisema hatuna talent hapa iliniuma zaidi. Ndio maana nikaeka kwa Twitter kitu niliweka. Mm-hmm. Kwa sababu huwezi sema hakuna talent. Denis Oliveira amecheza Auxerre, timu kubwa France. Wanyama amecheza England, timu kubwa Tottenham, amecheza huko Tottenham, timu kubwa England. Mimi nimecheza Italy, Inter, timu kubwa. Sasa kama sisi watu watatu wa nne, Ulunga amecheza Spain. Sasa kama tunaweza toa wachezaji wa nne watano na hiyo tumefika hiyo level, hatuna talent hao. Aje hatuna talent. Ni yeye afanye kazi yake mzuri, anataka kupatia lawama wachezaji kwa sababu amekuwa awamu ya kwanza hakuna kitu alifanya, akasema oh pesa, sijui hakuna pesa hapa, hakuna pesa pale. Awamu ya pili anaanza kutumia anatupia wachezaji lawama. Hapana, kama yeye ameshindwa na kazi, atoke mwingine aingie, ule ataweka wachezaji vizuri na sisi tutahakikisha. Nataka kuanzia leo nihakikishe wachezaji wale wamestaafu tukuje pamoja tuongelee hii mambo ya mpira, na kama nitajaribu nione kama ndapata president wetu Kenyatta, na nijaribu pia vile naweza nipate deputy president
William Samoei Ruto. Niongee nao, waingilie masuala ya mpira kwa sababu tukiendelea hivi wachezaji wetu wanarudi kwa chini na hapo ndo wachezaji wanawacha mpira, wanaingilia madawa, wanaenda wanakuwa waizi, wanaingilia vitu zile si nzuri kwenye afya zao. Okay. Sasa nataka president wetu na deputy president wetu waingilie hii masuala ya mchezo kwa sababu kuna wachezaji wengi sana wanaumia kwa masuala ya mchezo. Okay. Yes. Mtazamaji unamsikia McDonald Mariga. Hayo si maoni ya Rocho. Hayo si maoni ya Rocho Live. Anasema kwamba yeye yuko tayari kuweza kuikosoa kandanda ya Kenya. Asante sana McDonald Mariga kwa kuweza kuja kwenye kipindi cha Rocho Live. Na kila laheri. Mimi kitu ambaye nasema ni kwamba nyinyi as the pioneers mnatupatia hope. Na mnapatia Kenyans hope. Lakini kabla uondoke, kamera ndio ile. Ebu ongea na kijana mdogo ambaye anakutizama. Mpatie inspiration, mueleze something ambayo pia itamsaidia kujikuza. Ndaambia kijana mdogo, ule upcoming player, hiyo mambo iliongelewa juzi ya hakuna talents Kenya, usikufe moyo, usiwache kucheza mpira kwa sababu uliambiwa hakuna talent. Endelea hivyo hivyo, sisi wenye tumejua mambo ya talent ni nini, tunaweza kuingia kwa football, tutafute mtu ule anaweza jenga mpira Kenya. Na mtasaidika. Na hata current players wasikuwe demoralized. Muendelee hivyo hivyo, Kenya tutajenga mpira na itarudi kama zamani. Na tutapita hiyo kiwango ya vile tulikuwa zamani. Sasa msikufe moyo, work hard, discipline na mtakuwa poa sana. Na nikimalizia naweza ambia Arocho Live, alete wachezaji wengi, wale wamewacha mpira, wakuja waongee hapa Arocho Live, waseme vitu zimekuwa kwa hii nini ya soka. Kwa sababu wao ndo sauti ya current footballers au ndo sauti ya upcoming players, wale watoto wanakuja, wakuje wapatie moral na wakuje wajenge soka nchini hii nchi yetu ya Kenya. Asante sana Arocho kwa kunialika kwenye hii show chako ama show. Nashukuru sana kwa sababu sasa najua watu wengi watakuja hapa. At least tujaribu kusaidia mpira ya Kenya. Na nyinyi kama journalist ushike hao wengine. Watoe sauti ya Wakenya. Kweli sauti naye tunaitoa. Asante sana Mariga. Na umesikia sana mtazamaji kwamba sauti inatoka. Mimi Arocho huwa siogopi yeyote. Manake kandanda hii nimeicheza na ndio maisha yangu. Asante sana McDonald Mariga tena kwa mara nyingine kwa kuweza kuipamba kipindi cha Arocho Live. Wewe mtazamaji ambaye umetutazama pia tunakushukuru kwa sababu umechukua fursa yako ya kuweza kuitizama kipindi hii. Kwa niaba ya kikosi kizima ambacho kimefanyikisha matangazo haya, hadi wiki ijayo, kuwa na wiki isiyokuwa na bugda. Asante sana. 나 chips. Oya oya pesa hapo nyuma. Oya bda pesa yako. Oya lipia ga Ronaldo pia wewe. Ah, ew. We, chenchengu siniweke. Tulia. Ah. Wa. Unadondoka mwana fika kana. Nikimia mwisho multibetting yane ameichomeke. Swali ni utadondoka? Katim kena melizwa, shukisha! Dondoka be simple na Odibet cash out. Wekelea bet, dondoka anytime! Odibet, bet extraordinary. Jomanake.